بسم الله الرحمن الرحيم نشكر mwenyezi Mungu mwenye ametujalia afya alhamdulillah leo tumekutana hapa lakini mimi ni kama nimepotea njia kidogo hapa ni wapi wananchi hapa ni wapi asante sana nashukuru sana mheshimiwa His Excellency Hussein Dado mama Rehema super clerk Abdullahi Daib Spika wetu mheshimiwa Afbalo na waheshimiwa wengine wote ambao wako hapa. Ndugu zangu leo mimi nimekuja hapa kwa sababu nilipigiwa simu na bibi harusi akanialika. Baada hapo ndugu yangu bwana harusi akanipigia simu pia akanialika. Nikasema mimi Saddam Hassan Shora ni lazima leo nitakuja ningurumie wapi? Hapa Bangal. Ndugu zangu mimi kwanza nawatakia kila laheri wale maharusi ambayo wameoana leo Allah wajalie hiyo ndoa yao ni ndio ya kudumu. Allah wajalie watoto mapacha mapacha. Allah wajalie maisha marefu katika ndoa yao. Ya pili nikienda mbele kidogo nazungumzia kuhusu haya mambo mawili matatu ambayo yanatendeka. Unajua mheshimiwa governor, former governor Hussein, waziri. Vitu kama yale ambayo yalitokea saa zile hapa madogo yakitokea tunasema ni Kayole ndo amefanya namna hiyo. Lakini ya Bangal tutaita namna gani? Hii ya Bangal tunaita namna gani? So mimi nataka kusema namna hii. Binadamu huwa ni tofauti. Kuna mwanadamu ambaye ukimuita ukimpatia shilingi 50 anaweza vuruga hii town yote mzima. Na kuna yule ambayo ukimpa hiyo hiyo 50 anaweza weka ndani mfuko na akakaa kasahau ya kwamba kuna shilingi 50 yako naye ndani mfuko yake. Tunaelewana? So hii kitu kuna watu ambao hawawezani nayo. Uongozi sio kila mtu ambaye anaweza na anafaa kuwa kiongozi. Tuambiane kweli. Nataka niwaambie ya kwamba wananchi wa Burra constituency na Tana River. Ni muda wa watu kuja kukaa chini pamoja kuzungumzia maana ya siasa ni nini. Manake tunaposema ya kwamba mtu fulani anafanya makosa ama hayuko sawa, wengine wanaona ya kwamba sisi tunachukia jamii, sisi tunataja jamii. Hapana. Jamii haiwezi kuwa mbaya ila kiongozi akikosea ni huyo kiongozi ndo ananyeshewa kidole cha lawama. Si namna hiyo? So mimi nachosema tuko na shida nyingi. Tuko na shida sisi na jamii ya Wakamba hapa boda. Mnajua ama mjui? Ile kitu ambaye sasa hivi viongozi wangeenda kupigania na tuhakikishe kwa mbele ardhi imerudi hapa ni vitu kama hizo. Lakini sio sisi kwa sisi kupigana, sio sisi kwa sisi kusukumana kwa ukuta. Ndugu yangu, rafiki yangu mheshimiwa Dube ametuma salamu kwenu, amesema leo ameshikika, hawezi kuwa na nyinyi hapa. Salamu zake amesema niwapatie. Mpokea? Tuko kukaa chini na mheshimiwa Rehema, mheshimiwa Dube, mimi mheshimiwa Saddam na waheshimiwa wengi ambao wamesimama kiti ya Burra constituency. Mambo yako tayari, ground itakuwa tayari 2027, inshallah tuwe pamoja.